Nimwite sasa Mheshimiwa Yahya Kasim, atafuatiwa na Mheshimiwa Fatia na Mheshimiwa Ali Juma Shamhuna ajitayarishe. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, tusikilizane waheshimiwa, utulivu tafadhali. Nilikuwa sina nia kwa umri wangu kwa baadhi ya mambo kuzungumza, lakini katika upotoshaji iko haja ya baadhi ya mambo kuyazungumza ili wenzetu waelewe. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, hapa yamezungumzwa mengi sana, lakini wengine hawaelewi ukweli hakika ulivyo. Naomba makamu mwenyekiti tusamehe kidogo. Zanzibar imepatikana kwa mapinduzi. Tanzania bara wenzetu huku bara wamepata kwa kura, lakini wale waliowaondoa hawapo. Kwa hivyo wanaweza kupanga kila kitu bila ya woga, kwa amani, hakuna matatizo. Lakini tuje Zanzibar. Mmoja aliuliza tuna woga gani? Sikuwa na nia ya kuzungumza mambo kama haya mimi. Namwambia Zanzibar sisi kweli tuna woga, kwa sababu hapo nyuma hata kigongoro cha mhogo ukipanda kinang'olewa, na hawa hawajui. Lakini pia tunaoga kusema siku ya uchaguzi kwamba utawala wa watu mweusi mwisho. Lazima tungeoga. Atawale nani dhidi ya sisi? Nani atawale? Lazima tungeoga. Lakini pili, leo unakwenda warabuni, unakutana, unazungumza friendly, wanakwambia je, serikali tutaipata Zanzibar? Wao nani? Tatu, kuja Waarabu katika ardhi tulopewa marehemu Abedi Amani Karume, wanakuja wanasema ardhi hii ya baba yangu, anaitaka ardhi. Tusiogope kwa nini? Sisi tukaishi wapi? Tukaishi wapi sisi? Nakwenda kwenye rasimu. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, mimi ni muumini wa serikali mbili, na nasema hivyo kwa sababu ziko sababu maalumu. Kwanza, katika rasimu hii Zanzibar hakuna aliyesema anataka serikali tatu. Zanzibar walisema wanataka serikali mbili na mkataba. Lakini pia bara wako waliosema wanataka serikali mbili, hakuna aliyosema anataka mkataba. Sasa hapa ukija, ina maana imeangaliwa sehemu moja tu ya muungano, hawakuangalia sehemu ya pili ya muungano. Kama waliangalia na hawa kama kweli wana ukweli, basi wangaliona ile sehemu ambayo iliyokubali serikali mbili upande mmoja, na upande mwingine iliyokubali serikali mbili, wakaona kweli wananchi hawa wanataka serikali mbili. Lakini leo utasema vipi kwamba watu wanataka serikali tatu wakati sehemu moja ya muungano haikuwa na wazo kama hilo, wala haikusema kwamba inataka serikali namna hiyo? Kwa hivyo hapa kwa kweli wenzetu wamesoma, wana uwezo, lakini hawa kwa kweli wamekosea kwa sehemu hii. Pili, kujengeka kwa amani. Hiki ni kitendo cha pili kinachomfanya mimi nitake muundo wa serikali mbili. Amani sio mchezo. Wenzetu leo tunawaona na
kusambatika kutokana na ukosefu wa amani. Tatu, kujengeka kwa umoja wetu unamfanya leo mimi nitake serikali mbili. Lakini vivi pia udugu tulionao unanifanya mimi nitake serikali mbili. Kwa ndege hapa nakuja dakika 45 tunatoka Zanzibar. Dakika 15 tunatoka Zanzibar. Kwa boti nakuja kwa saa moja na nusu nafika hapa Dar es Salaam. Leo kwa nini tusiwe hivyo? Lakini pia na utulivu tulionao. Mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa makamu mwenyekiti. Lakini hata hivyo tuna matatizo hapa kweli, tulikubaliana kwamba tuna matatizo. Lakini mambo mengi yenye matatizo ya muungano kwa kweli yamekebishwa. Hili lazima tukubali. Tusiwe hatusemi ukweli. Na hivi vyombo ndani ya serikali vimewekwa ili kutengeneza taratibu. Na hakuna jambo ambalo litomalizika kwa siku moja. Hakuna kitu hicho. Kwa hivyo tukubali hivyo. Kama kodi ya pei sasa inalipwa Zanzibar, suala la ajira sasa imeshakubalika 7921, mikopo kwa Zanzibar hivi sasa nje na ndani ruhusa, Zanzibar kujitafutia misaada ruhusa. Sasa jamani, tunataka nini sisi? Na mimi niko bunge hili miaka 20 na kuendea, na hii haya baadhi ya mambo ndio kilio chetu. Sasa kwa hivyo mnataka nini? Hata kwamba tunapiga kelele tukapewa hili tunasema haiwezi kuwa. Lakini mheshimiwa mmoja hapa alizungumza, wenzetu mna ajenda ya siri. Kiongozi wenu ana ajenda ya siri na nyinyi mnafuata. Mnasema ananyoosha, yeye ana njia panda atapinda. Na hili sisi hatutaki, kwa sababu hili sisi litatuathiri Wazanzibari. Msiwadanganye wananchi wa Zanzibar. Njia hanyoshi, ana njia panda. Siku anokamata madaraka atapinda. Yeye itakuwa kisimama pale tu yake waendeshaji wengine. Tukubali. Marehemu Ali Macho, Mungu amrehemu. Dakika tatu mheshimiwa. Ni hatari. Mheshimiwa mwenyekiti, katika nchi yoyote inaeleweka kutokana na uchumi wake, kutokana na ardhi, kutokana na rasilimali watu, kutokana mambo ya ajira, tunaweza kusema nchi hii kwa kweli imekamilika. Leo hatari iliyoko, wenzetu mnataka uraia, mnataka pasipoti, mnataka fedha ziwe zenu. Nakwambieni, mkoba mmoja, gunia moja litaja noti sawa sawa na shilingi 40 tu, kwa sababu ndio nyinyi hamjui hayo, sawa sawa na shilingi 40, kwa sababu hamna ardhi. Vyombo hivi vyote Zanzibar kweli vimekamilika? Sasa wewe utaona kwamba uchumi, unasema utafufua uchumi, utachukua uchumi vipi? Hivi ndio vyombo vikubwa ambavyo vinasimamia na kuendesha uchumi katika nchi yoyote na nchi kuweza kueleweka. Sasa wewe jitizame, piga hesabu, yule Mzanzibari kweli mimi nimetimia katika vyombo hivi? Utakuwa kama Somalia, tuelewe wazi, utakuwa kama Somalia. Unachukua gunia lako unakwenda, hazingii mkononi pesa, hazingii mfukoni. Uchukue gunia kwenda pata vitunguu vitatu vine tu, itasaidia nini? Haya lazima mtu yajue. Kwa hivyo serikali tatu ni kuvunja kwanza muungano. Hii naamini kabisa, nalaambia wananchi wa Zanzibar wasidanganyike. Haiwezi kumudu serikali tatu sema kwamba muungano hautavunjika. Na wewe mnapita njia panda kuhakikisha nia shabaha ni kuvunja muungano. Ndio shabaha. Lakini nakwambieni, tuone Wazanzibari tulivyoendelea Tanzania bara. Tuone tulivyoendelea Tanzania bara. Uchumi wetu. Wenzetu wanakuja kule hawana, siku yote tunaambia muungano basi anakuja, hawana matatizo. Wanachukua nguo zao tu wanakuja zao huku. Lakini sisi na watu wanasubiri. Na nakwambieni, siku mkivunja muungano na kule mtahama, mtarekea kwenu. Hatutokubali. Wallahi mtelekea kwenu pale, mtapita tu.
tunakwambieni pale mtapita tu mnaelekea kwenu. Mesha mwenye makao mwenye kiti, kwa kuwa muda hakuna. Nakushukuru sana utulivu wa heshima pia kusema kwa zane serikali mbili ndio muafaka, na tushirikianeni jama maendeleo haya tuendeleze, ili tuhakikishe kwamba tuendelea na serikali mbili. Asante sana. Asante sana mheshimiwa. Waheshimiwa, utulivu tafadhali. Naomba sasa nimwite mheshimiwa Fatia ambaye atafuata.